Katibu tawala wa usalama wa ndani ya nchi Patrick Ntutu leo amesema kuwa takriban wa Kenya 3000 huaga dunia kila mwaka kutokana na ajali. Akiongea katika kaunti ya Machakos eneo la Chumvi wakati wa siku ya kumbukizi za wahasiriwa wa ajali duniani, Ntutu aliwaonya madereva kufuata kwa dhati sheria za trafiki. I was reading here that about we lost 3000 people every year. Watu kama 3000 wakiwekwa hapa, si ni watu wengi sana? Aliwaonya wamiliki wa matatu kuhakikisha kuwa madereva wanaoendesha magari yao hawakunywi haswa katika msimu wa sherehe. Aliwahakikishia Wakenya kuwa maafisa wa trafiki watakuwa macho na kuchukua hatua dhidi ya madereva wanaokiuka sheria za usalama. Tunataka kusaidiana hapa. Tumeshawaeleza officers wetu wa traffic na wengine ya kwamba watakuwa macho sana sana wakati huu wa festive season. Katibu wa kudumu Karanja Kibicho aliunga mkono maoni ya Ntutu. We need to take a moment and reflect and know that small action that we can take ourselves is an action that can save many lives. And as the flyers that we have here are saying, those many lives, one of them could be our own life. Naibu Gavana wa Machakos Francis Maliti alisema serikali ya kaunti inajikaza kupeana huduma za haraka kwa waathiriwa wa ajali zinazotokea kwenye barabara kuu ya Mombasa. Kina ambalo tumefanya, tuko na hospitali ya level 5 na tumehakikisha casualty department ya level 5 iko fully equipped. Alafu tumeongeza wale madaktari ambao wanahusika na watu ambao wamepata accidents. Pia tumeunda department special ya emergency. Lydia Gashomo, TV 47.